hapa ndani bana. Ni mimi bro, ni mimi bro. Ni wewe bro na mimi naumia hapa bana. Eh, 5 minutes, 5 minutes. 5 minutes na nitatoa hii kitu kwa long hii miawa. Kidogo, kidogo. Sawa hii. Eh bro, udaribu, udaribu, udaribu. Aquí no me van a. No, no, no. Oh, no me. Baby, ni zapita, mana. Ule zima. Ule zima ni juu. Ule zima ni juu. Afadhali nimekufa kama nimesapupu. Kufa? Kwani iko nini?